be. Huku madai dhidi ya waziri wa kilimo Mithika Linturi yakitarajiwa kuingia siku ya pili Alhamisi, maisha yake ya kisiasa ambayo yamedumu kwa takriban miongo miwili yamekuwa na utata sihaba. Kama mwanahabari wetu Grace Nganga anavyotuarifu, sakata ya mbolea gushi inayohusishwa na Linturi sio kashfa yake ya kwanza. Hii hapa taarifa yake. Neno utata ni uzi unayoiunganisha maisha mwanasiasa huyu wa baraza la wazee la Njuri Njeke, Franklin Mithika Linturi. Ingawa kashfa anayohusika nayo hivi sasa ni ile mbolea gushi nchini, amekumbwa na sakata nyingi si haba. Kabla sakata ya mbolea gushi ambayo imemweka kwenye kiti moto chini ya uongozi wake, wakulima kote nchini walikuwa wamehimizwa kuwa angalifu zaidi wakati wa msimu wa upanzi kufuatia kugunduliwa kwa shehena ya mbegu gushi za mahindi katika kaunti ya Nakuru, huku wakulima wakitaka kuondolewa kwake afisini. Hata hivyo, Linturi alikanusha madai ya kuwepo kwa mbolea gushi, huku wakulima wengi wakijipata wametapeliwa mamilioni ya fedha kwa mbolea gushi. Mahusiano yake pia amegongwa vichwa vya habari kufuatia mzozo mkali kati yake na mke wake wa zamani ambaye sasa ni mbunge wa Aldai Marian Keitan, kufichua uhusiano ulioibuka na kuchapa doa hadhi yake katika jamii. Ni mseto wa taswira uliobainisha maisha yake ya kibinafsi kwa umma. Keitan alielezea mahakama jinsi uhusiano wao ulivyoanza na jinsi alipopata picha za wanawake wengine katika simu yake Linturi. Hata hivyo, Linturi alisisitiza kuwa hawakuwahi kuana. Licha ya mzozo huo, Keitan ni miongoni mwa wabunge 110 waliotia saini hati ya kutokuwa na imani na utumishi wake kwa Wakenya. Keitan pia ni miongoni mwa wabunge wanaoisikiza kesi yake. Keitan amenukuliwa akisema Linturi anastahili kubeba msalaba wake mwenyewe kwenye kashfa hii. Mnamo Agosti mwaka 2012, mwanamke tofauti alimshtaki Linturi kwa kutomtekeleza na mtoto wao wa kiume wa miaka 3. Alidai walifunga ndoa Mei mwaka 2008 chini ya sheria ya kimila ya Wameru na kwamba alijifungua mtoto wao wa kiume mwaka 2010. Mnamo 2022 alinaswa na dhoruba ya matamshi ya chuki. Alikamatwa kwa madai yaliyodhaniwa kuchochea vurugu. Ingawa wiki kadhaa baadaye aliachiliwa bila kesi ya kujibu kwa madai ya kutumia maneno madoadoa. Karatasi zake za masomo pia zilikuwa zimetiliwa shaka baada ya chuo kikuu cha Nairobi kufutilia mbali shahada yake ya sheria ambayo alipata mwaka 2014 baada ya kugunduliwa kuwa mwanasiasa huyo aliwasilisha karatasi gushi alipokuwa akijiunga na kosi hiyo. Kesi hiyo iliweka tume huru ya uchaguzi na mipaka IBC mashtakani kwa kumorothesha ashiriki uchaguzi wa mwaka 2022 licha ya kuwa na mashaka kuhusu vyeti vyake. Tarehe 2 Mei, Linturi alizoa alama ya E kwa utendekazi kwa mujibu wa kampuni ya utafiti ya Tifa iliyompa 25%, alama ambayo huenda imechangiwa na kashfa inayoendelea ya mbolea ambayo imegharimu wakulima wa Kenya. Lakini kwa mmoja wanasiasa wenye utata nchini Kenya, macho yote yanaelekezwa bungeni kuona kama atatimuliwa katika baraza la mawaziri au ataponea. Grace Ngang'a, KTN News, Nairobi. Naam, na tunazidi kuifuatilia taarifa.